Karibu, karibu ndugu mtazamaji. Ndio tunakuletea kitu kinachoweza kuelekeza hiki kitu ninachokufundisha leo ni kwa ajili ya kompyuta, kujifunza kompyuta kama ndo unaanza au umeshaanza lakini hujui sehemu ya kuwasha na kuzima kompyuta yako. Naenda kuelekeza hicho kitu na tutaendelea. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata taarifa zetu zingine. Haya, ngoja nikuonyeshe ndugu mtazamaji jinsi ya kuwasha kwenye kompyuta hii aina ya Toshiba. Tunaishia sehemu hii hapa hivi. Hapa kwenye kajitu, ukibonyeza kajitu utaona kompyuta yangu inawaka. Umeona ilivyowaka? Itawaka. Inabidi tuisubirie kwa muda kidogo ili iweze kuwaka. Umeona mimi imewaka hapo, imekuja. Hii ni kwa kuwasha kompyuta. Imenileta hapo. Nenda. Ta click. Italeta hapo. Mimi sina password, ningekuwa na password ningejaza lakini sina password. Nabonyeza sign in. Nimeingia hadi kwenye kompyuta. Ndugu mpenzi mtazamaji, naona unazidi kuona unavyozidi kuendelea kuingia. Hapo tumeweza kuwasha kompyuta yangu na tumeweza kuiona mafaili vizuri kabisa. Unaona? Sasa hapa kishafika hapa. Mimi hapa bado sina antivirus. Ingekuwa nao hapa ni ingekuja na inge click ikaondoka, lakini kwa sababu hapa sina, nita click ili ku refresh. Nita right click. Na clear tenda hapa nita refresh, takuja nita click tena, hii ni click light clear na refresh. Muona hapa imekuwa vizuri kabisa ndugu mpenzi mtazamaji, na click unaona tena ndugu mpenzi mtazamaji, unaona na click hapa. Naona inatokea pale. Na refresh. Unakiki hivyo ndo tunavyowasha kompyuta. Na ukitaka kuizima kwenye hii Windows 10 utaenda hapa hivi. Hapo uta click na utaenda kwenye imeandikwa power. Uta click, utaenda kwenye sehemu moja imeandikwa shut down. Hapo umeona kuna restart na shut down. Sita shut down. Nikisha shut down ndo kama hivyo unavyoiona. Umeona imezima. Hapo ndipo ndio leo tulipojifunza jinsi ya kuwasha na kuzima. Kwa kipindi kingine tutaendelea kwa kuwasha, kwa kuendelea kujifunza mafaili yanavyozidi kufanya kazi na kompyuta inavyozidi kufanya kazi. Asante, lakini usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Nashukuru.